Okay, karibu sana kwa video yetu nyingine ya leo. Tunakutana kwenye episode yetu nyingine ya app bora za mwezi, na leo tunakwenda kuangalia app bora za mwezi huu wa Julai ya. Jina langu ni James, tunaangalia Max Tech TV. Usisahau kutufollow kwenye social media mbalimbali, tunatumia Max Tech TV ya. Na pia usisahau kusubscribe channel yetu na pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification na kila video ninayoachia hapa Max Tech. Okay, sasa tunaanza na app ya kwanza kwa siku hiyo. Ni app inaitwa Stockings. Sasa hii ni wallpaper app ambayo inakuja na wallpaper nyingi sana ya. Na hii inahusiana sana na wale wapenzi wanaopenda kudownload wallpaper zao kulingana na aina ya simu wanayotumia ya. Kwa mfano, hii app inakuja na wallpaper za iPhone, kuna wallpaper za OnePlus ambazo ni simu za Google, kuna wallpaper za Samsung na simu zingine nyingi sana kwenye hii app ya Stockings. Sasa na pia hata kama una simu tofauti lakini unapenda wallpaper za iPhone, moja kwa moja unaweza kutumia hii app na ukadownload wallpaper nzuri sana na zikaonekana vizuri kwenye simu yako. Inakuja na categories nyingi ya, na kikubwa kwamba hizi app hizi wallpaper nitazipost kwenye channel yetu ya kwenye Instagram page yetu. Usahau kutufollow pale, natumia Max Tech TV, nitazipost hizi picha kulingana na zinavyoonekana kwenye simu yangu hizo wallpaper, na pia unaweza kuzicheck ya. Na ukishabonyeza moja kwa moja kwenye wallpaper moja, itakuletea page kama hii ambayo unaweza kuapply moja kwa moja au download ya. Kwa mfano mimi nimeapply, unaona hiyo wallpaper inavyoonekana kwenye simu yangu, imetengeneza backdrop nzuri sana na imefit na hizi icon pack ambazo tutaziongelea kwenye app ya pili ya. Na app ya pili kwenye schedule hii ni Nova Dark Icon Pack. Sasa hizi ni icon pack za Nova ambazo zina material ya dark ambazo zinaifanya na kuwa nzuri sana na inaendana na settings ambazo nimeapply kwenye home screen yangu ya. Ni app nzuri sana ambayo nakurecommend kutumia, na icon nyingi sana. Ina icon zaidi ya 1500 ya. Na pia hii app inakuja na wallpaper zake ambazo hizi wallpaper zinakuwa na material ya dark fan ili ziweze kumatch na icon pack zenyewe ya. Na pia unaweza download na ukaiapply moja kwa moja kwenye simu yako. Na pia hii icon pack ina support launcher nyingi. Kwa mfano launcher, kuna Nova launcher, kuna Horror launcher na launcher zingine nyingi sana ya. Kwa mfano mimi hapo nimeapply kwenye home screen yangu moja kwa moja, na hiyo ndio zinavyoonekana na hizi icon pack za Nova Dark Icon Pack. Yani icon pack nzuri sana, na kwa wale wapenzi ambao wanapenda icon za dark, basi moja kwa moja hii ni za kudownload ya. Na app nyingine kwenye schedule ni app inaitwa TruePic. Hii ni app ambayo itakusaidia wewe kupata setup mbalimbali za home screen ya. Nimekuwa nikitoa episode nyingi sana za jinsi ya kucustomize home screen yako, lakini sasa hii app imeifanya kuwa rahisi. Sasa hii app inakupa list mbalimbali na popularity ya hizi settings, na pia inakupa option ya kuweza kujua kwamba hii setting wametumia nini kuset. Ukibonyeza moja kwa moja kwenye setup, moja kwa moja itakuletea kitu kama hichi ambapo sasa itakupa link mbalimbali za app walizotumia, launch walizotumia, na vitu vingine kama hivyo hadi wallpaper ya. Sasa ukibonyeza kwenye hizo app, moja kwa moja itakupeleka Play Store ili uweze kudownload, na moja kwa moja unaweza kufanya setting kuwa haraka na nyepesi kwenye home screen yako ya. Na pia app inakuja na wallpaper zake. Kuna wallpaper za Android, kuna wallpaper za material na wallpaper nyingi sana na option nyingi sana ambazo unaweza kutumia customize home screen yako. Yani app nzuri sana ambayo recommend download. Kumbuka link hizi app zote zipo kwenye description ya. Ni app nzuri sana na kurecommend download mwezi huu wa Julai mwaka 2020 ya, kama unavyoona. Na hiyo ndio TruePic ya. Na app nyingine kwenye description ni AI Control Center. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kubadilisha notification shade yako ya. Kama uko board kukana na notification yako shade ambayo inakuwa na interface mbaya, basi hii app itakupa interface kama hiyo ambayo ni nzuri na ni rahisi kutumia ya. Na pia customization ni flight itatokea notifications mbalimbali ambazo unaweza kutoggle settings mbalimbali, na pia place inatokea notification
panel kama hii ambayo ni nzuri na imedesigniwa vizuri. Na pia unaweza kubadilisha rangi ukaicustomize kulingana na unavyotaka. Ni average sana, hapo recommended download kama uko board na home na notification shade yako. Ni average sana, hapo recommended download. Na pia hii app inakuja na customization nyingi sana. Unaweza kubadilisha layout, kubadilisha rangi, na unaweza kubadilisha configuration za notification labda au na toggle zinavyokaa za settings mbalimbali. Ni average sana, ambayo recommended download. Link iko description. Kama unavyoona hapo, unaweza kubadilisha rangi ya notification zako nataka zionekanaje, na unaweza customize to the max. Ni average sana, ambayo recommended download. Hakika utaipenda. Okay, tukienda kwenye app nyingine kwa Scriptro, hii ni app inaitwa Dolby On. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kurekodi sauti kwa quality nzuri sana. Mara nyingi ukiwa unatumia recorder ya simu inakuwa na background noise. Sasa ukitumia hii app moja kwa moja ukianza kurekodi, itakwambia subiri kwa sekunde 3 ili analyze background voice au background noise ili iweze kueliminate kwenye kuedit audio yako. Ni average sana, ambayo recommended kuitumia, maana inasaidia sana. Kwa mfano kama yako imerekodi moja kwa moja, naweza nikaenda moja kwa moja nikaiedit sauti ambayo nimerekodi na ikaonekana kuwa nzuri na imerekodiwa kama studio. Ni average sana, ambayo recommended kuitumia. Video kwa description unaweza kuicheki. App inaitwa Dolby On. Kwa mfano mimi naweza kurekodi. Sasa naweza nikaangalia settings mbalimbali. Kuna standard, kuna nitro, kuna reverb, kuna sound, kuna deep, na pia kuna curve mbalimbali ambazo zitakusaidia uedit sauti yako, kama kuongeza bass. Kwa mfano hapo unaongeza intensity, unaweza ukapunguza bass na ukafanya mambo mengi kwa kutumia hii app ya Dolby On. Ni app sana, ambayo recommended download. Iko kwenye description. Unaweza kuongeza treble, unaweza kuongeza ukaboost bass, ukaboost bass na ni yako ikaonekana super sana. Na app nyingine kwa respect leo ni app inaitwa Wavelet. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia. Sasa mara nyingi watu wamekuwa wakilalamika kwamba earphone zao zinapiga sauti ndogo au bass haipo kabisa. Sasa kwa kutumia app ya Wavelet, moja kwa moja ukichomeka itakuuliza kwamba earphone zako ni aina gani. Sasa ukishataja hapo jina yake, moja kwa moja hii app itatumia algorithm yake kubalance sauti na kuifanya sauti toke vizuri sana kwa kutumia hii app ya Wavelet. Na pia unaweza kuicustomize mwenyewe kwa kuongeza bass na kuongeza vitu vingine ili uweze kupata muziki mzuri sana kutoka kwenye earphone zako. Unaweza kuongeza bass, ukabadilisha curves mbalimbali, na kikubwa utakuwa unazisikia kadri unavyozibadilisha, utakuwa unazisikia zinavyoenda kwenye earphone zako, na utajua kwamba hii ni nzuri na hii tuitumie. Ni average sana, na pia unaweza kubalance channel zote, kama kuongeza sauti huku kwenye channel kwenye earphone ya right na pia kwenye earphone ya left ukazibalance. Ni average sana, ambayo recommend utumie. Link kwa description. Na app nyingine kwa Scriptro ni app ya Action Block. Sasa kwa watumiaji wa Android wanajua kwamba Google Assistant ni software ambayo imekuwa ikiwasaidia sana kama ku make calls na vitu vingine. Sasa developer wa Action Block amekuja na idea tofauti kabisa. Sasa kwenye zile shortcut ambazo unatumia kwenye Google Assistant, sasa unaweza kutumia hizi Action Block. Moja kwa moja utakuwa unatengeneza block mbalimbali ambazo hizi block zitakuwa zinafanya action ambazo ukistart utakuwa unafanya action ambazo Google Assistant inataka kufanya. Kwa mfano hapo natumia ile command ambayo inasema ya kuambia Google Assistant kwamba set alarm for 7 AM tomorrow. Sasa mimi nitatengeneza action block ambapo hiyo action block ni type moja kwa moja, ni tab moja kwa moja kwenye home screen. Nitatengeneza alarm ambayo itaniamsha saa 1 asubuhi. Na hivyo ndio ninafanya kazi.
Na pia ukiwa unatengeneza hizi action block moja kwa moja inabidi test kama kwenye Google Assistant zinafanya kazi ili ziweze kufanya kazi na huko kwenye action box. Na action box yako ndio itaonekana hivyo. Sasa utaenda kuitengeneza kwenye widget kule, utaenda kwenye home screen, utaingia kwenye widget, utaitengeneza moja kwa moja itaonekana hivi. Sasa ukibonyeza moja kwa moja hii action box yako itaset alarm ni saa 1 asubuhi. Na app nyingine kulichocho ni app ya Buffer. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kumanage social media zako. Kuna watu wana page nyingi hadi wanakosa muda kuzitrack labda achievement na mambo mengine au analysis ya hizi page. Sasa kwa kutumia hii app inaitwa Buffer unaweza kumanage page zako zote za Instagram, Facebook na sehemu nyingine nyingi. Kwa kutumia Buffer unaweza kuschedule post, unaweza kubuild post, unaweza ukaongeza manager wa page zako na mambo mengine kama haya. Yani app sana ambayo itafanya management ya page yako na itaonekana super sana ukiwa unatumia hii app ya Buffer. Napenda kufanya hivyo Instagram na sehemu zingine. Na app nyingine tulichoto ni app ya Event Pro. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kucustomize au kuplan events mbalimbali ambazo zinakuja kutokea kwenye kalenda yako. Na pia hii app itakuwa inakupa notification ya kwamba za public holiday na mambo mengine. Na pia kitu unachotaka kufanya ukishaingia kwenye hii app, unaweza ukaset labda ianze kuonyesha kuanzia wiki moja au mwezi mmoja, na pia unaweza kuchagua interface moja kwa moja na ukaenda kwenye home screen pale, ukiweka kwenye widget moja kwa moja itaanza kudisplay event flows mbalimbali na kwa inakupa reminder mbalimbali kwamba unatakiwa kufanya hiki muda fulani. Kwa mfano hapa ina display kwamba kesho itakuwa saa 7, yani mwezi wa 7 tarehe 7, na hivyo ndio inavyo display. Ni app sana ambayo ni recommend download hiyo kwa description. Na app ya mwisho kwa description ni app ya Smash. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kushare mafaili mbalimbali. Sasa unaweza ukashare mafaili kwa watu ambao wako mbali kwa kutumia tu link moja kwa moja. Ukibonyeza ukienda kwenye Smash uta-upload file bila kusign in wala nini, uta-upload file ambapo ukisha-upload ile file moja kwa moja ita-generate link ambapo hiyo link unaweza kushare kwenye social media mbalimbali moja kwa moja. Mtu atakaye download ataweza kupata ile file, mtu atakayebonyeza link anaweza atadirectiwa moja kwa moja kwenye download page, ataweza kupata ile file. Na hahitaji kusign in wala nini, moja kwa moja kisha download atapata ile file na mambo yanakuwa hivyo. Yani hapo sana recommend ni download link ya hii app pia na yenyewe kwa description. Ndio app ya mwisho kwa description leo. Asante sana kwa kuangalia video yetu ya Maxtech. Kumbuka hizi ni episode za app 10 bora za mwezi tunatoa kila mwezi, usahau kuangalia. Na pia nimekuachia video kama hii kwenye description, na pia hapo kwenye page yako utaiona na kwenye i button. Na pia usahau kusubscribe na pia kubonyeza kama kengele kwa kwenda kupata notification ya kila video ninaachia hapa Maxtech. Mimi yangu ni Jengo, tunaangalia Maxtech TV.